Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, ule mchezo ambao ulikuwa unasubiria kwa hamu umefika. Mtibwa Sugar anawakaribisha mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya Simba, katika dimba la Manungu ambalo linaingiza mashabiki 2500, na ukiangalia hali ya uwanja inaruhusu mpira kuchezwa, na unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wameweza kufurika katika mchezo wa leo. Na klabu ya Simba anaingia katika mchezo huu akiwa anahitaji pointi 3 muhimu, na tunavyo vikosi vyao vyote viwili, ambapo tunaona kuwa kikosi cha Mtibwa pamoja na kikosi cha Simba Sports Club, na hichi ndio kikosi cha Simba ambacho leo kitaweza kuwakabili Mtibwa Sugar katika dimba hili la Manungu. Na hichi hapa kwa upande wa goalkeeper ni Aish Manula, lakini Shomal Kapombe, Gadel Michael katika mchezo wa leo anaanza, Joash Onyango, Enoki Inonga, Baka, lakini pia Kanute, Dilunga, Mzamiro Yasin, Mugaru, Kagere na Sako ndo kikosi ambacho kinaanza leo. Na ukiangalia katika sabu za Simba Sports Club ni Beno Kakoranya, Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein leo ameweza kuanzia benchi, Kenneth Juma, Erasto Nyoni, Morrison, Boko Chama na Mhiru, ambao tunaona kwa leo Crotus Chota Chama ameweza kuonekana katika sabu ya Simba Sports Club, na mchezo wa leo ataweza kuingia kutokana na jinsi ambavyo mchezo utakapoanza, na hata kocha ataweza kuangalia ni sehemu gani ataweza kuweka mapungufu. Bwana, endelea kufuatilia One More News ili tukuletee more updated katika mchezo wa leo, Mtibwa Sugar zidi ya Simba Sports Club.